Huwa unajiulizaga leo nitaweza kutabiri option gani? Huwa unajiuliza leo nitatumia option gani ili niweze kuwekeza walau niweze kupata faida? Basi leo nimekuletea moja ya suluhisho na ni bonge la strategy ambalo litakuweka sehemu nzuri zaidi kama ukiamua kuifanyia kazi. Si vyote vinaweza vikawa na kiwango bora, bali kuna vingine vinakuwa na viwango vya kawaida. Sasa hii ninayokupatia leo sio yenye kiwango cha kawaida. Hii ni yenye kiwango bora kabisa. Maana imetumika mathematics iliyokwenda shule. Imetumika mbinu na uchambuzi usiokuwa wa kawaida. Kama utahitaji kuweza kuelewa vizuri hii strategy nitakayokupa leo, basi kwanza kabisa naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele, lakini pia unaweza kushare kwa wengine ambao wanahitaji pia kupata knowledge kama hii. Hiyo itakuwa ni bora zaidi. Pia unaweza kutoa mchango wako kwa kuweza kuchangia kwenye comment section hapo. Wewe umeonaje? Imekusaidiaje? Au una experience gani kutokana na hii strategy niliyokupatia? Hicho ni kitu bora kabisa. Sasa twende moja kwa moja kwenye strategy hii. Leo nitakueleza utofauti na ukaribu wa hizi odds. Je, odds option ipi ambayo utaona ni salama kuweza kuitumia? Sasa kabla ya vyote, kwanza nianze kwa kukuonyesha maeneo yenyewe muhimu. Hii ni game ya South Africa akiwa na Canada. Sawa? Hii ni International World Cup. Kama kawaida yangu, uchambuzi wangu ni uchambuzi uliotulia sana. Kwa hiyo sikiliza kwa umakini nawe uweze kujifunza jambo hapa. Twende. Sehemu tutakwenda kufocus ni sehemu ya over and unders. Hii ndiyo sehemu tutakayokwenda kufocus. Tutafocus kwenye hili eneo. Lakini kabla ya kuanza kufocus kwenye hili eneo, kwanza nikueleze Sportbet mimi huwa naitumia kama analysis kwa sasa hivi. Siitumii tena kama kuwekeza, kwa sababu kwanza wapo kwenye deni, wanadaiwa hawa. Wapo kwenye deni. Kuna mtu alikula, kwa hiyo wana hasira sana. Mimi nikueleze tu wazi, tumia kwa ajili ya analysis. Hii itakuwa ni bora zaidi. Lakini sehemu bora ambayo utakwenda kuitumia wewe, basi ningependa ukatumie FanSport. Yes, ni sehemu nzuri ambayo itakupa favor na mambo mbalimbali, na bonus pia unaweza ukazipata huko za kutosha. Lakini usisahau kuandika promo code Kalegesa, maana mimi ndio mwalimu wako. Ukiandika promo code Kalegesa wakati wa usajili, utapata bonus kemkem, zikiwemo za mwisho wa mwezi, zikiwemo na zingine za first deposit. Yani deposit yako ya kwanza watakupa bonus, watadouble 100%. Yani manake ukideposit milioni 1 wanakupa na milioni 1 nyingine. Yes. Tuendelee na strategy yetu. Strategy yetu inatufundishaje? Hapa kuna odds zilizowekwa kuanzia over 0.5, over 1.5, over 2.5, over 3.5, over 4.5 na over 5.5. Ndizo walizotuwekea hapa Sportbet. Sasa mimi nakueleza ufocus na eneo gani hasa. Eneo unalopaswa kufocus ni eneo la over 3.5 ambalo ni hili, na over 2.5 ambalo ni hili, alafu na itakayofuata ya tatu ndiyo itakayokuwa option yako wewe ya kuitumia kwa siku hiyo. Either iwe hii au hii hapa. Hapa nadhani utakuwa umeelewa vizuri. Jambo tunalokwenda kulifanya hapa, tunakwenda kufanya jambo la calculation. Tunakwenda kucalculate hizi odds walizotuwekea. Je, ni odds ambazo zinafaa sisi kuzitumia kwa namna ipi? Kwa hiyo
Kati ya calculation itakayofanyika hapa ndiyo itakayechagua option nzuri ya kuweza kuitumia. Hapa nadhani umenielewa vizuri sana. Kwa maana ya kuweka 1.5 tunaelewa ni goli 1.5. Goli 1.5 halipo, kwa hiyo wameluka, wameanzia goli 2. Tunaposema 2.5 maana yake ni magoli 2.5. Magoli 2.5 hayapo, kwa hiyo wanaluka wanakwenda kwenye magoli 3. Tunaposema 3.5 maana yake ni magoli 3.5. Magoli 3.5 hayapo, kwa hiyo kuna magoli 4 na kuendelea. Hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Sasa tunakwenda kwenye odds zenyewe. Tutafanyaje calculation sasa? Tutachukua odd ya over 3.5 ambayo ni hii, alafu tutatoa odd hii. Jibu tutakalopata ndilo litakuwa option yetu sisi ya kuweza kuitumia, na hiyo itakuwa ni option bora sana kwa siku hiyo kwako wewe. Hiyo itakuwa ni option nzuri sana kwako wewe kwa siku hiyo. Nataka nikueleze, tuchukue calculator tuanze kufanya calculation. Calculator yetu ndio hii hapa kama unavyoiona hapa. Sasa tulisema tunaanza na odd over 3.5 ambayo odd yake ilikuwa ni 3.90 kama sikosei. Yes. Alafu tunakwenda tunatoa odd 2.15 ambayo ni hii hapo. Jibu tulilolipata ni hili hapa ambayo ni 1.75. 1.75 maana yake ni nini? Maana yake ni magoli 2 na kuendelea. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, ukiweka over 1.5 goli 1.5 upo correct kabisa. Kwa hiyo hii option tunayopasa kuitumia siku ya leo ni option hii hapa. Kwa hiyo hii ndiyo option nzuri kwa leo kwenye mechi ya South Africa versus Canada. Hapo nadhani umenielewa vizuri kabisa. Turudi tutazame game nyingine ambayo tunaweza tukaifanyia calculation, kwa sababu hizi game zote tumewekewa sisi tuweze kuzifanyia analysis. Sasa tutazame hapa kuna nini? Kuna 3 ya 20 na kuna 1 ya 87. Hebu tujaribu kufanya calculation hapa tuone itakuwaje. Kuna 3.20 tunatoa 1.87. Hapa nadhani umeona kabisa. Jibu tulilopata ni hili hapa kwamba ni 1 ya 33. 1 ya 33 maana yake ni goli 1.5. Au tuseme na robo. Sasa hakuna hicho kitu, maana yake tunasimama kwenye goli 1. Kwa hiyo option bora ya wewe kuitumia kwa siku hii kwenye game kwenye mechi kama hii ilipaswa kuwa nusu goli. Yaani tunavyosema nusu goli maana yake ni over 0. Acha nikwambie, over 0.5. Sawa, manake ambayo wao wanatafsiri kama ni goli 1. Kwa hiyo kama goli 1 hapa hawajatuwekea, manake wanahitaji sisi tuingie kwenye eneo hili la over 1.5. Sasa over 1.5, yes, inawezekana kabisa, au ikatoa kabisa magoli 2. Sasa kwa kuwa hapa hawajaiweka, tutafanyaje? Tutahama, tutakwenda kwenye individual player, tutakwenda kwenye individual team. Yani manake tutatazama timu yenye nguvu,
Kwa mfano kama hapa tunaona timu yenye nguvu ni ya nyumbani ambayo ni FAR Rabat. Kwa hiyo hii tutakwenda kuiwekea 1 up au tutaiwekea over 0.5 timu yenyewe. Yani mfano tukaja hapa kwenye goals alafu tukaichukua option hii hapa. Guys, hii mbinu itafanya kazi vizuri sana kama utaitendea haki ninavyokufundisha na kukuelekeza. Kama utaitendea haki, basi itakusaidia mno na itakufanya uweze kufeel comfortable na uchambuzi wa timu. Kwa hiyo mbinu hii ukihamishia pale FanSport, manake sina uhakika kama FanSport watafurahia hii strategy, kwa sababu itaweza kukutengenezea matokeo mazuri pindi unapofanya prediction zako. Hapa nadhani umenielewa vizuri. Kwa zile timu ambazo hawana kampuni ambazo hawana 1 up, basi njia bora utaitumia hii hapa, ni over 0.5. Kwa hiyo ni njia nzuri zaidi. Labda kama hujaelewa vizuri, acha nitumie mfano mwingine, labda hii unaweza ukaielewa. Tutazame game ipi hapa? Acha tuangalie game hii ambayo odi zake zote zinaendana, ni odi 2. Hii pia itakuwa ni nzuri kwako kwa sababu usiwe na maswali na utazamaji wa odds. Kitu tutakwenda kukitazama hapa ni ndani, kuanzia over 3, over 2 mpaka over 1. Ipi option bora itakayotumika? Tukianza hapa over 3.5 ina odi 2 ya 30. Hii yenyewe ina uwezo wa kutoa kwa kiwango kizuri. Sasa tunafanyaje? Tuingie kwenye calculation. Tutazame hapa kwamba 2.30 tunatoa 1/54. Tunatoa 1.54. Tumepata 0.76. Maana yake ni goli moja. Hapa maana yake ni goli moja. Sawa? Hii ni goli moja. Nimesha kufundisha. Maana yake hii ni over 0.5, ni goli moja. Sasa kama ni goli moja na hii ina option nzuri ya kuweza kupata magoli mengi, manake goli moja hakuna, na wao hapa wameweka hii, manake sisi tutakwenda kwenye timu husika. Tutatazama hapa, acha tutatazama hapa tuone. Sasa hapa unapoona pana odi ndogo na hapa pana odi kubwa, manake mwenye odi ndogo huyu ndio mwenye uwezo wa kuscore kwanza. Hilo sidhani kama utakuwa umenielewa vizuri. Ndio mwenye uwezo wa kuscore kwanza kwa sababu amepewa nafasi ya kuscore goli 2 peke yake. Sasa goli moja linaweza kupatikana vizuri kabisa kwenye hii mechi. Hata magoli 2 yanaweza kupatikana, lakini sehemu safe zaidi ni goli moja. Kwa hiyo tutakwenda kutazama goli moja hili tuweke wapi. Kama hapo hakuna, tutaweka wapi? Na kwa nini hakuna? Tunataka tujiulize. Yaani kwa nini goli moja hakuna? Tunakuja eneo linaloitwa face half, nayo hakuna. Nini tufanye sasa hapa? Na tumeshagundua goli moja linapatikana. Nini tufanye sasa hapa? Kitu pekee cha kuweza kukifanya hapa ni kujaribu kutafuta sehemu ambayo tutaweka goli moja litakubali. Ni wapi? Tutafute. Hizi mbinu ninazokupa zitakuwa ni nzuri sana. Sasa tumeshaona goli moja linapatikana.
tukisema mtu anapata goli moja, manake kuna eneo halitapata clean sheet, si ndio? Manake kati ya home na away, nani mwenye uwezo wa kupata clean sheet? Tunaona hapa kuna odi 4 yes clean sheet, kuna odi 3 yes clean sheet. Na kama nilivyokuambia kwamba wa away ana uwezo wa kuscore magoli mengi, na ndio maana hapa wamempunguzia odds. Lakini odi ya no wameiweka ya juu kidogo. Ukisema hapa no, manake huyu wa away lazima ataruhusu goli. Ukisema no, manake lazima ataruhusu goli wa nyumbani. Manake tunazungumzia kwenye both team to score. Ndio maana yake hapo, kwamba timu zote zitafungana. Maana no zote zinagoma, kwamba hakuna atakayepata clean sheet kwenye hii game. Tukisema hapa, lakini tukisema yes, manake kuna mtu atapata clean sheet. Ukisema yes away atapata clean sheet. Ukisema no, maana yake hakuna atakayekuwa na clean sheet. Maana yake both team to score. Lakini kwa mimi sasa nasema hivi, away no clean sheet, japokuwa yeye ndio atakuwa ana uwezo mkubwa wa kuweza kuscore. Hapa unavyoona, hii ni mbinu ya kinifu iliyofanywa upembuzi vizuri, imefanywa uchambuzi kwa hali ya juu sana. Lakini sikuhakikishii moja kwa moja kwamba hii ni legit, kwamba ni 100%. Hapana. Hii ni prediction, anything can happen. Chochote kinaweza kutokea kwa sababu this is football. Kwa hiyo hii ni knowledge tu nakupa, na wewe ifanyie kazi kama nilivyokupa. Thank you so much.